twice, yes, me and him. Ah, yeah, tell it from Question Bear. Girl, you know that I love you. Janet, shambeli yako itakuwa maalum kwa ajili ya maharusi siku ya leo. Shambeli hii nimeamua kukupa nafasi ya ofa kwa sababu ninaamini ulivyo cute lazima upate mbe mzuri hapa hapa kwenye harusi. Namba wakabidhi maharusi glass. Shambeli yako itakuwa kwa ajili ya wazazi wa bwana harusi. Shambeli yako itakuwa kwa ajili ya wazazi wa bibi harusi. Shambeli yako itakuwa kwa ajili ya matron na patron.